Hujambo, karibu katika matangazo ya asubuhi ya BBC kwa lugha ya Kiswahili. Mimi ni Halima Nyanza. Katika Amka na BBC ya asubuhi hii, anga ya Mashariki ya Kati bado si shwari. Iran yaendelea kuonesha hasira zake kwa kuishambulia Israel na nchi kadhaa za Ghuba. Wasafiri wa ndege nao matatani. Ingefaa niende Marekani kupitia Dubai. Nilikuwa nimeuza vitu na nilijua nitakaa nje kwa miezi 8. Nilipoambiwa kuwa sisafiri ilibidi nirudi sasa niende hotelini kwa juu sikuwa na mahali pa kwenda. Nimeuza kila kitu kwa nyumba. Marekani yaweka vikwazo dhidi ya maafisa wa kijeshi wa Rwanda kwa kile ilichodai ukiukwaji mkubwa wa makubaliano ya amani ya Washington. Na tutaangazia pia siasa za Kenya, safari ya kuelekea uchaguzi mkuu mwakani. Ukiwa katika nafasi ambayo niko kwa sasa, kwa mfano, mimi naamini uongozi si nyadhifa. Kitu ambacho nataka wananchi waangalie ni maadili. Watu ambao wanaweza kusema jinsi ambavyo nchi inaelekea, it is not sustainable. Lazima tuweke kikomo mambo fulani na mambo mengine tuanze kuyafanya. Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na Sarafina Robi. Karibu Sarafina. Asante sana Halima. Tukianza moja kwa moja ni kwa Iran imeanzisha mashambulio ya anga dhidi ya Israel na mataifa kadhaa ya Ghuba. Saudi Arabia imesema ndege mbili zisizo na rubani zimeshambulia ubalozi wa Marekani katika mji mkuu Riyadh. Wizara ya Ulinzi inasema ilinasa ndege zaidi zisizo na rubani karibu na kambi ya wanahewa ya Prince Sultan, na wanahabari mjini Riyadh wanasema wamesikia milipuko zaidi. Ubalozi wa Marekani umewashauri raia wa Marekani katika ufalme huo kujihifadhi mahali salama. Qatar, Umoja wa Falme za Kiarabu na Israel pia ziliripoti makombora kuingia kwenye anga zao. Marekani imewataka raia wa Marekani katika zaidi ya nchi 12 katika eneo hilo kuondoka haraka iwezekanavyo. Mashambulizi ya Israel dhidi ya Iran yameendelea hadi usiku wa manane, ikiwa ni pamoja na mashambulizi dhidi ya shirika la taifa la utangazaji la Iran ambalo lilisema ilishambulia, ila shirika hilo la kitaifa linasema shughuli zake hazijatatizwa. Shirika la The Iranian Red Crescent linasema zaidi ya watu 550 wameuawa kufikia sasa. Marekani inasema maafisa wake 6 wamefariki dunia. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amewaambia viongozi wa bunge la Congress kwamba Marekani itazidisha mashambulio yake dhidi ya Iran, lakini amesema hajui operesheni hiyo itadumu kwa muda gani. Rais alifanya uamuzi wa busara sana. Tulijua kuwa kutakuwa na hatua ambazo zitachukuliwa na Israel ambazo tulijua zingesababisha mashambulizi dhidi ya vikosi vya Marekani. Na Marekani imewekea vikwazo wanajeshi wa Rwanda pamoja na makamanda waandamizi 4 ikiwatuhumu kuchochea mzozo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wizara ya Sheria inasema jeshi la ulinzi la Rwanda limekuwa likitoa mafunzo na kuwapa vifaa waasi wa M23 na kupigana pamoja nao. M23 tayari imewekewa vikwazo na Marekani pamoja na Umoja wa Mataifa kwa ukiukaji wa haki za binadamu na kwa kusababisha watu wengi kuyahama makazi yao mashariki mwa DRC. Hata hivyo, imejiri miezi 3 baada ya rais wa DRC na Rwanda kutia saini mkataba wa Washington unaonuia kumaliza mzozo kati ya nchi hizo mbili. Siku chache baadaye, M23 waliuteka kwa muda mfupi mji wa Uvira na kuwalazimisha maelfu kuyahama makazi yao. Hii ni BBC. Asante Sarafina kwa kutusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Ukiwa nchini Tanzania, matangazo haya unaweza kuyasikia kupitia Radio 1, Radio Free Africa, Classic FM, Abuda FM, CGFM na Radio Kwizera katika baadhi ya maeneo ya maziwa makuu. Nchini Kenya tunasikika kupitia Mwanedu FM, Nyota FM, Count FM na Pamoja FM. Uganda pia kupitia Radio Paiza, Radio Lira, Radio Kitara, Voice of Karamoja na Voice of Muhabura. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Radio Muungano Beni na Lizadil Radio. Mimi ni Halima Nyanza, na kama ulivyosikia katika muktasari wa habari za ulimwengu, Iran imefanya mashambulizi ya anga nchini Israel na katika mataifa mengine ya Ghuba. Saudi Arabia imesema ndege mbili zisizo na rubani zimeshambulia ubalozi wa Marekani katika mji mkuu Riyadh. Zaidi na Sarafina Robi. Ni mlipuko katika maeneo ya kidiplomasia ya Riyadh. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters likinukuu vyanzo vya habari, moto umezuka katika ubalozi wa Marekani ulioko katika eneo hilo. Wizara ya Ulinzi ya Saudi Arabia imedhibitisha kuwa ubalozi wa Marekani mjini Riyadh ulishambuliwa na ndege mbili zisizo na rubani kulingana na makadirio ya awali. Katika taarifa iliyosambazwa kwenye mtandao wa X, ubalozi ulisema hii imesababisha kuwaka kwa kiwango kidogo cha moto na uharibifu mdogo wa vyanzo kwenye jengo hilo.
Ujumbe wa Marekani kwa Saudi Arabia umetoa taarifa ya hifadhi ya Jeddah, Riyadh na Dhahran na unasema kuwa itapunguza usafiri usio wa lazima kwa vituo vyote vya kijeshi katika eneo hilo. Vilevile, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amewaambia viongozi wa bunge la Congress kwamba Marekani itazidisha mashambulizi yake dhidi ya Iran, ila alisema hajui ni muda gani operesheni hiyo itadumu. Rais alifanya uamuzi wa busara sana. Tulijua kuwa kutakuwa na hatua ambazo zitachukuliwa na Israel ambazo tulijua zingesababisha mashambulizi dhidi ya vikosi vya Marekani. Kumekuwa na wasiwasi mkubwa miongoni mwa raia wa Marekani kwamba operesheni za kijeshi nchini Iran zinaweza kuwa mzozo mwingine wa muda mrefu unawakumbusha vita vya Iraq na vilevile vya Afghanistan. Hapo awali, Rais Trump alisema kulikuwa na makadirio ya awali operesheni ya kijeshi itachukua wiki 4 hadi 5, lakini alisema vikosi vya Marekani vinaweza kuendelea kwa muda mrefu hata zaidi. Ni Sarafina Robi, na baadaye basi katika gumzo tutaangazia athari katika usafiri wa anga kutokana na vita hivyo vya Mashariki ya Kati. Marekani imewekea vikwazo dhidi ya maafisa wa kijeshi wa Rwanda. Marekani imechukua hatua hii baada ya kile ilichokiita ukiukwaji mkubwa wa makubaliano ya amani ya Washington yaliyotiwa saini Novemba mwaka 2025 ili kumaliza mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rwanda imekuwa ikikanusha kuunga mkono waasi wa M23 walioteka miji muhimu upande wa mashariki mwa DRC, ikisema tu kwamba iliweka mikakati ya kujilinda. Ive Buchana anaarifu zaidi kutoka Kigali. Kwa mjibu wa tangazo lililotolewa na Wizara ya Fedha ya Marekani, vikwazo vilivyochukuliwa na nchi hiyo dhidi ya Rwanda vinalenga maafisa wa ngazi ya juu wa kijeshi, vikijumuisha kuzuia mali zao zilizoko Marekani na kuwapiga marufuku raia wa Marekani kufanya biashara nao. Tangazo hilo limesema kwamba jeshi la Rwanda RDF linasaidia kwa hali na mali kutoa mafunzo na kupigana bega kwa bega na kundi la M23 ambalo ni kundi la silaha lililowekewa vikwazo na Marekani na Umoja wa Mataifa, likiwajibika kwa ukiukaji wa haki za binadamu na mgogoro mkubwa wa wakimbizi. Tangazo hilo linasisitiza jeshi la RDF limekuwa likisaidia M23 wakati ikiteka maeneo mashariki mwa DRC, ikiwa ni pamoja na miji mikuu ya jimbo la Kivu, Goma na Bukavu, pamoja na maeneo ya kimkakati ya madini mashariki mwa DRC. Tangazo linasema mashambulizi ya M23 yasingewezekana bila usaidizi wa dhati na ushirikiano wa RDF na maafisa wakuu muhimu. Wizara ya Fedha ya Marekani inasema itatumia zana zote ilizonazo ili kuhakikisha kuwa wahusika wa makubaliano ya Washington wanazingatia wajibu wao, alisema Waziri wa Fedha Scott Bessent. Na hapa namnukuu, tunatarajia kuondolewa mara moja kwa vikosi vya jeshi la ulinzi la Rwanda silaha na vifaa vyao. Siku chache baada ya Rais Donald Trump kuwapokea Rais wa DRC Felix Tshisekedi na Rais wa Rwanda Paul Kagame kwa ajili ya utiaji saini wa azimio la pamoja la makubaliano ya Washington kwa ajili ya amani na ustawi, M23 iliteka mji wa Uvira, mji wa kimkakati ulioko kwenye mpaka wa DRC na Burundi, lilisema tangazo hilo. Miongoni mwa maafisa 4 wakuu wa jeshi la Rwanda waliowekewa vikwazo ni pamoja na mkuu wa majeshi ya Rwanda Jenerali Mubaraka Muganga na Vincent Nyakarundi, kamanda mkuu wa majeshi ya ardhini. Serikali ya Rwanda haijasema lolote kuhusu vikwazo hivyo vya Marekani. Viongozi wa Rwanda wamekuwa wakikanusha kusaidia kundi la M23, wakisema kwamba Rwanda iliweka mikakati tu ya kulinda mipaka yake. Ive Buchana. Na sasa tuangazie siasa za Kenya. Senator wa Nairobi na katibu mkuu wa ODM aliye na changamoto kisiasa Edwin Sifuna ni mtu aliye na dhamira kusukuma ndoto ya Raila Odinga na kuifanya Kenya kuwa huru zaidi, lakini harakati zake za Linda Mwananchi zimeonekana kama itikadi ya waasi kwa uongozi wa sasa wa chama, ikiwemo kiongozi wa chama Dr. Oburu Oginga ambaye alihusika na mkutano wa NEC ulimuondoa Sifuna. Tangu wakati huo Sifuna ameenda mahakamani kulinda wadhifa wake wa katibu mkuu, lakini anaendelea na mikutano yake hadhara ikiungwa mkono na kile kilichoonekana kama wabunge waasi wa ODM katika jitihada za kupinga harakati za Linda Ground ya Oginga na wafuasi wengine wanaunga mkono azma ya Rais William Ruto kuwania muhula wa pili hapo mwakani. Roncliffe Odit amezungumza na Senator Sifuna. Kwanza ni je, anataka kuwa rais wa Kenya? Ukiwa katika nafasi ambayo niko kwa sasa, kwa mfano, mimi naamini uongozi si nyadhifa. Kitu ambacho nataka wananchi waangalie ni maadili. Na hatusemi kwamba sisi ati tuko wakamilifu. Unajua maandiko inasema mkamilifu ni Mungu peke yake. Hata na sisi tuna dosari zetu, lakini situangalie tu tafadhali watu ambao wanaweza kusema
jinsi ambavyo nchi inaelekea, it is not sustainable. Lazima tuweke kikomo mambo fulani na mambo mengine tuanze kuyafanya. Kuna baadhi wanasema mtu huyo ni wewe. Sasa waseme, lakini sisi tunataka kuona kwanza takwimu. Tunataka wale watu ambao wanasema kabla mnichoche. Wa Kenya sijui kama kuna translation ya Kiswahili sanifu cha kuchocha mtu. Yaani kabla mnisukume, mnidanganya, mniambie mnataka, ndio tulisema juzi tunataka kufanya census ya watu ambao wanajiita Sifuna. Tujue tuko wangapi. Maana kumekuwa na hii mihemko ya mimi ni Sifuna. Kumekuwa na hii mihemko ya mitandao ya kijamii hapo nyuma ambayo haiku translate kuonekana kama ni support ya kisiasa. Mimi niko tayari, wito ukitolewa, kufanya kazi yoyote. Hata leo mkisema mimi ndio nitakuwa nafagia State House, hiyo kazi nitaifanya, lakini lazima tujue tuko wangapi na mnaweza kutudhibitishia kwamba nyinyi mmesajiliwa kama wapiga kura na mtajitokeza kupiga kura kwa hiari yenu nyinyi wenyewe wakati ambapo utafika. Kwa sababu tutakumbuka kwamba William Ruto anasemekana kushinda uchaguzi kwa kura kiwango cha 1200 peke yake. Wakati huo kuna watu milioni 8 ambao wamejisajili na hawakupiga kura.